Ni furaha yetu leo tukiungana na gavana wetu, wazee wetu wote kuwakilisha wazee wa Kimijikenda na kaya zetu, wabunge wote wa National Assembly, na ni furaha kubwa kwa tumeungana kwa jambo hili, sherehe ya Chenda Chenda Jumatatu. Tunataka tuwajulishe watu wetu wa Kilifi, wa pwani wote, wale wako diaspora, tunawakaribisha kwa sherehe hii. Hatujawahi ungana uko nyuma kufikia kiwango hichi cha leo. Sherehe hii si ya kabila, sherehe hii si ya vyama vya kisiasa. Sherehe hii si ya kisiasa. Sherehe hii ni ya kutuleta pamoja sisi wa Mijikenda. Na ndio maana gavana amechukua hatua hii ya kutuita sote. Tumekaa zaidi ya mara tatu na gavana tukipanga mambo ya Kilifi. Mnavyoona Kenya hii vitu vimebadilika. Broad based government imeleta mabadiliko. Ndio utapata hapa deputy party leader tuko naye, gavana tuko naye, wale wa vyama vingine wako hapa, na tumeamua kama Kenya pale imefika, watu wameungana, baba ameungana na Ruto, sisi ni nani tusiungane na gavana wetu tufanye mambo yetu kivyetu. Tumeamua, tumeungana, na hii ndio mpangilio rasmi ndani ya Kilifi County. Mipangilio mengine yoyote kule nyuma imepangwa null and void. Huu ndio mkutano rasmi wa kupanga na wazee hapa na gavana na wabunge wote wa Kilifi. Usidanganywe mtu. Wanauliza mambo ya mtandao, tumekubaliana, tumesoma. Lakini hakuna mtu mwingine anayepanga isipokuwa gavana na wabunge wake walio mamlakani, MCAs wake walio mamlakani. Hii ni sherehe ya county government ya Kilifi na mabunge mengine yote ya jimbo la Pwani na wa Pwani wote, wa Mijikenda wote. Lakini hakuna mtu anayepanga sherehe. Na kama kunayo mwingine bali na ile anapanga gavana, itakuwa ni ya uongo. Maana watu hawataenda. Wataendelea sherehe inapangwa saizi na wazee na kaya fungo. Saizi tukitoka hapa sisi tunaenda kaya fungo. PK ndio host. Ndio PK, mheshimiwa Paul Katana wa Kaloleni. Yeye ndio host na ndio convener. Baba lao ni hapa gavana wetu Gideon Maitha Mngaro na hakuna mtu mwingine. Na mama lao ndio mimi. Kwa hivyo usidanganywe hapa ho ati hizo vitu zimepitwa na wakati. Nimwambia baba lao ni hapa Gideon Maitha Mngaro host.